Lakini tena tunasema ni football. But yetu wa kusimama, tulipata vile vile chances, more than 10 actually. Lakini hatukusitumia vizuri na wakatupunish. Na hata yenye tusemi ni chance walipata. Luck, we can call it luck. Walipata nafasi mbili na wakafunga. So kwa saa hii, timu sasa inakuwa position 3. Tukiwa na pointi 36. Lafu Vinara wako na 39 points like this weekend hawakuwa na game lakini pia walikuwa wamecheza game moja mbele, so we have lost this game yetu kwa tunasema our game in hand, so that means we're going to start how Vinara. So lakini ikiangalia fixture yangu, fixture yetu ya Bungoma Queens sio mbaya sana, tuko na game moja ngumu kidogo yenye pia itakuwa inakuja hapa, that is the week after next week. Next week tunaenda Kisumu kucheza na Kolwa. Lakini after that tunakutana na number 2 ambaye ni Gideon. Gideon atakuja hapa na I'm sure tunaenda kurekebisha makosa yenye tumefanya leo. Ile blindness yenye tumekuwa nayo kwa goal tunaenda kurekebisha that we win that. Na tukiangalia Vinara pia wako na difficult fixtures. So football again, tunaamini we are going to finish on top, not even just top at 2, no, we believe we are going to finish as number 1. Kumalizia tutetesi. Kwa shule ilikuwa inatusaidia sana sana kwa upande wa transport, bus wakati tunenda away matches. But ufadhili ingine yote ni mimi chairman pamoja na marafiki. Kuna marafiki nyo wako hapa, kuna marafiki nyo wako outside the institution. Kwenye huwa natusaidia kutusupport rent na vitu zingine ndogo ndogo za team. Lakini shule ilikuwa natusupport na transport. Na principal alikuwa amesema ya kwamba kwa saa hii ako chini kidogo na maneno ya transport kwa sababu ya fedha. Lakini amesema wakati pesa itakuja then tutapata transport. In the meantime, sisi tunaomba tu waisani wakuja wa support hii team. Especially kwa upande wa transport, wakati especially shule sahi hai support kwa hiyo upande wa transport, tunaomba tuwaizani kukuja watusaidia na transport kwa sababu hatutaki kupeana ene walkover kwa away match. For now we are remaining with 3 away matches, kuna moja kwenda Kisumu next weekend, alafu after 3 weeks tunaenda Kinakuru, alafu ya mwisho tutenda Kisi, lakini most of the other matches takuwa hapa. So kwa hivyo tena pia tu niseme tu ya kwamba mashabiki wote wa county wakaribie hapa, especially kama tuko na away home matches, so that washangilie timu yao. Asante sana. Asante. So far kenye nafatu wako ni striking force imekuiku chini. Strikers wangu wamekuwa wamepotea, mmeweka points lady amerudi sana kwa midfield kutafuta. Manake midfield ilikuwa supply vizuri. So I have to work from midfield to striking. I think I have to work on that. Your next game to do it, because we have to score next game.
Na kulingana na wewe, yeah, in case ukose kumaliza katika top 2, je, utaamini msemo wa football can keep? Yeah, inakubalika, but a sportsman or a sports lady lazima ukubali matokeo na ucheze vizuri. Wasichana wamecheza vizuri, tumecheza vizuri. Ni luck ndio hatujakuwa nayo kwa sababu chance tumezipata, possession tumekuwa nayo. Ni luck tu ndio imekataa. So lazima tu work on next time. Majina ni Timona Zareti, captain wa Bungoma Queens. Okay, game ya leo tumecheza, we expect kushinda, but tukashindwa. Tumepigwa 2-0 home, of which tumekuwa na challenges mingi sana kwa hii wiki. Kitu ya kwanza, after tumecheza hiyo game ya Rongai, tukapewa player wakaenda home. Alafu sisi on our side tukikuja sana kwa camp, leo hawana chakula. Sasa hiyo iliwafanya waende home. Tumekutana hapa jana na game leo ikafanya tukapigwa. So kitu mimi naomba tu na kitu nataka kwa promise ni tuko sure next game tukienda away tuta win, tutarudi kwa kimoja. Maana mimi najua kwa football kuna vitu tatu, it's either win or lose na draw, na hivyo ndio imehave. Sikupenda kwetu